na cha kukwambia basi shosti. Shoga yangu mimi hapa mtaani kinachonipaga wasiwasi kitu kimoja. Kuna sijui ni mdada, sijui ni mkaka, anavotishia amani hapa mtaani. Mimi sina amani. Wewe yupi wewe? Juzi mtaani useme toka sokoni, alipigwa jikatafunua. Wewe, hivi ni mdada ni mkaka wewe? Mbona mimi simjui? Au mjui vipi wewe? Mmoja mtaani ameenda zake sokoni, alipigwa jikatafunua. Tapiga story gani? Mwanangu, kuna picha hilo nimeliona live ya mwanangu hatari sinema kuna raha bwana, sikwambie mtu. Nimeangalia picha mwanangu humo Van Damme, mwanangu anapiga mkono kweli Damme. Ndiza wapi mkali hiyo? Si sinema nakwambia, quality center pale. Yaani mwanangu bonge la movie bonge. Muda gani kwanza ushalukani wewe? Unataka mpaka mimi nikitaka kwenda sinema nikushtue wenzetu. Maana siku zote ingilio 10,000. 10,000 mimi naipata wapi sasa hivi? Eh? 10,000 maisha mimi naipata wapi 10,000? Kwa maana jana umecheki movie mwanangu. Oya. Umeamini? Mimi nakwambia. Huyu mwanamke anatembea na mtu, baba yake analazimisha mimi nikaoe. Inawezekana kweli? Baba ni kama umepungua ungepungua pale, unaojiwe. Kwa sababu sisi Wahindi yeah. Sisi. Naam. Siku zote huwa hatuwezi kuoa mara mbili mbili. Ukioa mara moja basi unaishi naye mpaka milele. Okay. Mimi nikaoe. Yeah. Mwanamke mwenyewe ndio hivi. Haya. Anapita na mtu hivi live, unaona kwa bila chenga naona live. Sasa sikiliza. Na safari ya zaula. Kwa hiyo wewe kama vipi? Amsha, mimi niache naenda hivi mara moja. Au sio? Eh. Basi mwanangu tutasomana. Hapo haina noma. Shale, au sio mwanangu? Barida mtoto. Mzee mwenyewe. Mzee shikamo. Wewe mwenyewe wewe. Unanitisha wewe. Ah. Mimi nimekuja hapa na habari moja tu, sitaki kuongea na wewe sana wala nini. Nini tena? Habari hiyo moja tu. Wewe mkwe wangu tu. Mimi ndio, mimi shakubali, mimi mkwe wako. Lakini anachofanya mtoto wako mimi siwezi kuoa. Nakwambia kweli. Nimeona live nimejionea mwenyewe live. Mimi sasa. Kapita na mwanaume mbele yangu. Naambia kweli, mbele yangu kapita na mwanaume, kama unabisha tu wenzetu mpaka ageto anaingia mimi namuona. Ah. Unapajua? Napajua kabisa tu wenzetu, kama uamini vaa viatu tu wenzetu. Twende. Kama mimi siwezi, kama mimi ni wewe mwenyewe. Ndio hivyo tena. Nangu tu wenzetu. Nangu mimi. Mwanao kabisa live bila chenga. Umeona chumba kile pale? Ndio pale pale wako. Wow. Wako wawili tu, jike na dume. Twende nipeleke mle ndani. Twende. Cheki ulivofunga. Umeona ulivofunga vile? Twende. Hamna hata sema kupita upepo. Mimi naogopa kuingia ndani. Mimi naogopa. Mzee, ndio hapa, ila mimi ndani siingii. Nakwambia kabisa mimi ndani siingii. Yuko humu. Yuko humu ndani kwa sababu jamaa lenyewe ndio nalo tafutafu. Loveness. Loveness. Ita, wewe. Loveness, mbona anatoka mwenye anatoka? Si unasikia? Hebu toka. Unasikia mzee huko? Ita. Yuko wapi yule mwanamume? Umeona? Mzee umeona? Umeona mwenyewe? Wamekaa humu ndani, umefunga kabisa na mlango mpaka upepo utoke. Mleta huyo mwanamume. Nani baba? Mwanamume gani?
Mtoe mwanaume wewe kuniambia mimi ni kuoe alafu unaingia na mwanaume ndani. Mtoe mwanaume wewe tu muone live wewe bila chenga. Kama mikono wewe umekuja na nani? Napigwa hapa kwa mikono. Rafiki yangu mama baba tumeingia ndani tunaongea. Rafiki yako gari toa mwanaume mtoe mwanaume ndani mimi nimeona kwa macho yangu. Na muona. Usinidanganye. Loveness. Sasa siingia na mwanaume mimi. Oho. Usitake kunivuruga. Hebu mtoe. Mwambie mtoe, mwambie mtoe. Mama. Mama njoo. Mwanaume mwingine, mwanaume mwingine anaitwa mama. Nani mwanaume? Sasa huyu ndio mwanaume. Mbona mimi nashangaa? Mimi mwenyewe nashangaa yani. Unashangaa wewe uone? Mzee mimi nahisi nimeona vibaya. Bora tuletie ugombanishi bwana. Mzee mimi nahisi nimeona vibaya au kama vipi mwanaume huyo ndani, huyo ndani kwani wewe ni mwangalie. Sasa kwani uvipi? Ngone mwangalie mwanaume huyo ndani. Huyu mwenyewe ameniambia mwanaume yumo ndani. Hai. Nyumba tu. Wewe unatuletea ugombanishi na mwanangu? Wewe kama utaki kuosi basi mzee, sikiliza mzee, mimi nimekaa kijiweni pale. Naona kabisa mwanaume na mwanamke. Tena kavaa hivi hivi. Sasa sio huyu. Hivi wewe kijana unaona nini wewe? Ah, mimi nani? Mbona unaniletea mambo ya kwa nini? Mimi tangu lini nimeanza kuleta wanaume ndani? Wewe bwana unakula mambo ya kimsia kimsia wewe. Mzee unaniumiza. Mimi nitakuumiza. Mzee unaroba kaka kijana. Eh, unajua. Mzee unaniumiza ujue. Na nitakuumiza kweli. Sasa mimi nimejuaje sasa kama yule mwanamke au mwanaume sio unaona mwenye alivyofaa. Mimi nitakuumiza. Nitakuumiza mimi. Mimi mwanamke nitakuumiza kwa sababu. Kwa nini unakuja kumdanganya? Mzee kukua kwa kaja mtaani unajua kukua kwa. Baba. Baba, baba, baba.